Shida ni kiwa hakuna. Shida ni iko ipandishi. Nini mekashika nikakazigizia? Ai! Kako moto. Mpaka nimetupa kasipana chini. Kuguza tu hivi. Modie. Modie hapa hakuna. Baby wewe. Baby rings. Rings baby baje. Baby rings. Haki ya Mungu. Wewe ni wewe. Ano jamaa akaiye. Ano akaiye. Arume. Ndio. Ngoja kitu lo kwa kikule. Ngoja kitu lo kwa kikule. Basi yangu tunavaa kutoa hii. Kama hii si roho. Ndio unavaa. Nyaka kama roho. Habari ni yangu. Sawa. Ndio. Hiyo logo ni sana kwa. Mapanda. Yafaa kung'oka hiyo. Sasa hii pump inachenjwa. Hiyo kuweka injini. Pump ni shilingi ngapi? Hizi chini zinaanza Ndio mwana wao ni. Hiyo safari imeisha. Kama ametumia pesa. Ametumia pesa. Sasa hii nini mzaa? Imechafuka. Hii imekuwa chafu hii. Maana venye inatoa nini mzito hii. Ndio. Inabidi iwe inapandisha ndio. Yaani nishati wewe ilikuwa inaenda. Wewe ilikuwa tu imesimama tu hapo chini. Umeumwa? Basi imekufa. Yaani imepasuka isioni. Ameisha. Sio Mungu na saa. Wone sikani na hii, unajua nazungumza zangu na hii. Sasa hakuna kitu hapo. Ilikuwa imemaliza mena pia. Mena kabisa. Sasa izunguki. Hiyo kakelele kalikuwa kanatoka. Nilikuwa kuna siku nilileta namwambia Mose unasikia kuna kelele inatoa. Na nikakwambia ni sasa hivi. Sasa mimi nilikuwa nashuku kama kuna vitu zimevunjika zinapiga kelele hapo ndani. Lakini uzuri mimi sikukudanganya. Nakwambia tu side tu. Na si ndio tunafungua. Kuna side nyingine tumefungua. Sasa hiyo pampu ndio inapiganga oil. Inapandia kwa hii nini inakuja juu kwa tapet. Inateremka chini. Inapatana na ile imepandishwa na kachini. Na venye hiyo inapigwa race, unasikia venye pikipiki inaguruma, lakini unasikia tak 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 tak.